السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد قبل سيجى زنغمزة نتاكا شوافقي وكوكي زنغمزة نتاكا كوزنغمزة وشكورو wale waliokuwa ni sababu wajua sengine kuwanyamazisha watoto huwa zaidi ni afadhali muwate wao sisi tushughulike huku wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuhudhuria katika hafla kama hii ni mwenyezimngu wa wajazi kheri mwenyezimngu wawajalie na wao wahudhurie hafla ya mtume salllah alwasalampeponi hizi hafla au hizi jalsa au hivi vikao au hii mitingi baadaye ina habari siku ya kiama hakuna mitingi yoyote hakuna kikao chochote hakuna na nyinyi mungu atawajazi kheri hapa wamezungumza ndugu zangu wayaret kama walikamilisha mazungumzo yalikuwa mazuri yalikuwa matamu yalikuwa yamekamilisha ustadhi wa kwanza Ustaz muhammad umar kama si umar, usta, uh, uh, wa kwanza alotutanguliza sisi ustadh muhammad huyu wa hapa kitui ni mwalimu wangu mimi amenisomesha kama mmesikia abdulmualib akimshukuru ustadh mahmudu sijui mahmudu alisomeshwa na yeye lakini amenisomesha huyu mimi nkilamu Msimuone namna ini haya yote ninayozungumza kwa baraka zao na juhudi zao sayyidina ali alikisema ana abdun man allamani harfan ukinijulisha tu kwamba hii inaitwa a ushakuwa mimi ni mtumwa wako huyo amenisomesha qurani ingawa leo msikitiko hakuna watu duni kama walimu wa qurani hakuna walimu wasokuwa na thamani kama walimu wa qurani hakuna walimu wasotambulikana kama walimu wa qurani wa Qur lakini utasikia yule ndiye class teacher sijui classmate sijui ndo classmate huyo walimu kumuuliza kusomesha ulisomesha physics sijui biology sijui huyu kusomesha kitabu Allah. kitabu kitabullah lakini hawana thamani hawatambulikani pengine ukimuulisha akija akizungumza naye akiondoka umuuliza ah mwalimu watoto wangu yasomesha chuoni subhanallah hii ndio hali qurani imetoka katika nyoyo qurani imetoka katika kuadhimishwa kwa hiyo ustadhi alotanguliza hapa musimuone tu kwamba ndio mwalimu wangu na mi naifahiri kuwa ni mwalimu wangu na kila nikimwona nkitaka kumwamkia akata nawambiale umenisomesha aioaa wanafunziwasomeshwa na ee miminaee sheheletu ni mmoja alianza hapa kutufungulia akatwambia mtumi salallah alh waali wasalam amesema innama buithtu liutammima makarima akhlaq mimi nimeletwa kukamilisha tabia na maana tabia iliyokuweko lakini alikuwa haijakamilika mtume sala salam akaja kwamba yeye ndio majmaul lakhlaq hakuna tabia yoyote yastahiki kuitwani nzuri ila asili yake na mambati yake yatokana na mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikiwa kuna watu waliifanya hawakuifanya uzuri kama alivyoifanya mtume muhammad wasallam lakini sasa suala tujiulize mtume ameletwa kukamilisha tabia je sisi tuna tabia ilokamilika kila mmoja bali balilinsanu ala nafsihi ikiwa huna tabia ilokamilika mtume wako nnani wamfuata nani wamuigiza nani na kwa nini uikose je hakukufikishia wewe hiyo tabia nzuri hakutuletea hiyo tabia nzuri na Mungu alipotuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nyinyi imekuwa mkitaka kuigiza kiigizo chenu ambao mwastahiki kumwigiza ni mtume muhammad sal llah alh wa sallam mwenyezimngu alipotujalia alipotaka sisi tumwigize mtume sal salam hakutuwekea ugumu manake kukwambia akakupa kitabu akakwambia hebu nenda ukaniandikia kadhaa kadhaa na kitabu chenyewe kimeandikwa utaandika vipi nacho kishaandikwa lakini akikupa kartasi nyeupe akakwambia niandikia huwa ni rahisi Mwenyezi Mungu akatujalia sisi binadamu hatuna tabia Hakuna binadamu ameumbwa na tabia Binadamu tabia yeye ichagua yeye hakuna mwanadamu aliyeumbwa na tabia Kwa sababu angalia wewe wa Afrika waishi Kiafrika Wahindi waishi Kihindi Waarabu waishi Kiarabu wazungu lazunguishi kizungu kwa sababu gani kwa kuigiza lakini hebu chukua paka wa Kiafrika na paka wa kizungu tabia ya yao moja sema yeye eh, ili paka la kizungu liangalie liko hivi hivi ah ah li paka la kizungu na paka la Kiafrika tabia ya yao moja chukua paka la Kihindi halitakuwa Kihindi hindi litakuwa vile vile mwezingu wale hayawani wote amewaomba na tabia moja hakuna jibwa kitui na jibwa wa America wana tofauti na enda sehemu yoyote tabia yao ni moja wakisikia harufu ya mgeni atalia wote ila binadamu wameombwa empty. sasa tumeombwa empty tabia yetu tuitoe wapi tabia yetu tutaipata wapi mdo mungu akatwambia akatuambia lakatkana lakum fi rasulillahi igizani hapa asokuwa na tabia mtume tatizo sikuwa haiwezi tatizo hakutaka kuigiza lakini imekuwa nyepesi sana laki huku kuigiza ukweli utakiigiza kitu hujakijua we mwite mwigizaji yoyote ambaye ni hodari ya kuigiza kila kitu mwambie mtajie kitu ambacho hakijui hawezi kukiigiza mtu awe na ujuzi na utaalamu na chochote we mwambie tu hebu niigizie kitu fulani mpaka kuulize nnini hicho manake siwezi kuigiza nsio kijua tatizo letu kwamba sisi hatujamwigiza hatuja mtumi hatujamjua hili ndio tatizo tulonalo basi ukosefu wa kumjua mtumi wasallam ndio imekuwa tatizo kwetu kuwa hatujaweza kumwigiza na kwa nini hatujajua mtumi kwa sababu hatutaki kwenda sehemu za kujulishwa mtumi wewe wewewafikiri mtume, We mtume utasomeshwa kwenye harihi mwalimu mwenyewe yeye Jumamosi jumapili kwa kwenye chachi isa, kusumesha... isa kama isa lakini wamsomesha isa mwingine isa huyu aliotajwa kwenye qurani leo watoto hatutaki kuwapeleka madrasa na tukiwapeleka hawana time ya madrasa leo changamoto kubwa jamanini tunazopata waislamu tusiposimama imara watoto hata kuswali baadaye tutakuwa na watoto hawajui kuswali tutakuwa na watoto hawajui kutawadha tutakuwa na watoto wa kike hawajui kujisafisha wala kujitwahirisha na hedhi wala na janaba hakuna masaa ya kwenda madarasa maskuli yametuingia ingia yametuingia ya ingia, ingia mpaka yametufikia wakati ametukoma ya hapa watoto hawapati nafasi ya kwenda madarasa watoto hawapati nafasi ya kwenda kuswali watoto hawapati nafasi ya kufundishwa kukaa na ya ya kukana, wazazi wao hapa tumesikia ustadhi wa kwanza alizungumza baada ya ustadhi wangu anaitwa nani umar she mungu ambarikie maneno kwa ufasaha maneno kwa utamu ametutolea kiswa cha nabii llahi yaqub na watoto wake alipokuwa akaribia kufa akawaita akawauliza suala ma tabuduna badi wafikiri lile jawabu lilikuja tu kwamba ni, ni watoto wa mtume wakaweza kujibu la aliwafundisha aliwasomesha aliwaelimisha ali, kwanza hapa tutapata je mimi na wewe twaweza kukaa na watoto wetu leo tukawauliza tuka tunao wazazi wanao nafasi ya kukaa na watoto tu kuzungumza umeenda madrasa umesoma nini madarasa mwalimu iwaja mwalimu iwasomesha la we mwalimu uliza watoto watoto waambie mtoto gani hapa babake ashawae kumuuliza wasoma nini madrasa hakuna hakuna nafasi ya kukaa beina ya wazazi na watoto hakuna communication imekosekana mtu maasiliano na mtoto wake ni mpaka mtoto awe mgonjwa tena pangine swala kubwa atakaumuuliza soda yani yeye wajua mimi nna msemo husema sisi hufuga watoto kama tufugavyo ng'ombe na kuku yaani wana hawa watoto watakakula tu tukwetu mtu ukimuuliza hebu nielezee alaka mafungamano uhusiano baina yako wewe na watoto kuambiamashaallah stjaa chakula sasa haa ng'ombe wa maziwa wewe alaka yako wewe na watoto wako ni kukaa angalia qurani yatuelezea aya yatupa mafundisho alaka ya baba na watoto idqala libanihi baba aliposema kuambia watoto wake madha tabuduna mimbadi hebu nielezeni nyinyi mwaelewa nini kuhusu ibada mwajua ibada ni, ni kitu gani ibada yatakiwa kuabudu aina gani leo watoto wetu wengi ukiwauliza swala kama hili hawawezi kukwambia kwamba tutaswali tu mwaswali kwa ajili gani mkaswali qalu nabudu ilahaka kisha ona namna kwa walikuwa wamesomeshwa wamejua kwamba ni babake na baba ibrahima na ismaila mwona maelezo watoto kipewa mafundisho leo watoto wetu ukimuuliza manrabuka pia akikujibu shukuru sujudu tushukure lakini wallah hali mbaya jamanini hali ya ikiwa tutaweka maulidi tusome tugharamike lakini ikiwa hatutopeana elimu kuhusu mtume wetu muhammad sallallahu aleh wa tutakwenda kuulizwa na mwenyezi mungu subhanahu wa taala mumemfanyia nini mtume wangu je mmewafundisha kwa hiyo ikiwa kuna jambo muhimu wa islamu kwa wakati sasa huu twataka tulisimamie ni haya maskuli tupambane nayo manake maskuli yameamua kwamba waislamu wasipate nafasi ya kusoma dini yao waislamu wasipate nafasi ya watoto wao kukaa na wazazi asokaa shauri yake lakini atakaye kukaa apewe nafasi kwa nini idara za serikali zote zaanza saa mbili ila skuli nini idara za serikali zote za maliza saa kumi ila skuli kwa nini kuwe na, na, na kwa nini watoto usiku wapelekwa tena mashule waenda kusoma tena kitu gani kwa nini hawawezi kumaliza celebes? pale pale kwa nini sisi tuwaleta watoto mashule wasome sh wakiwa shule wawe shule baadaye na wale walimu walivyokuwa wana khiana na watoto wetu hawapendi watoto wafundishwe na wazazi wao wa homework wakirudi nyumbani pia wako shule la hatutaki waacheni watoto wakija majumbani mama aweze kumwambia binti yake hebu ndakabandike chai hebu kaoshe vyombo hebu fanya hili atafundishwa lini kazi za nyumbani mtoto ikiwa shule yuko shule na nyumbani afanya za shule huku ni kuhiniana huku ni kudhulumiana huku ni kupokonya na uhuru kwa nini idara ya elimu yatunyanyasa tupeleke taka kwani sisi hatuna uhuru katika hii kenya hii idara ya elimu imekuwa ina khiyari, fanya itakalo leo tutamfundisha wakati gani mtumi alaihi wasallam ala sisi tumesoma na tumesoma na watu walikisoma shule lakini wakitoka saa mbili ka... <coughs> kama kwetu lamu alhamdulillah ukitoka saa mbili kasorobo saa mbili ushafika skuli hakuna jam miguu yako kiwa nkiwetu utatoka saa moja nusu kiwa waweza kwenda yallah ya na saa kumi saa kumi kamili watoto wote hutoka hakuna mimi nakumbuka wakati wangu mimi watu ilikuwa ni system ile ya 1 mpaka standard sijui sijukiita vipi na 1 mpaka 6 ndo mi nakumbuka wenzangu wakaenda skuli mi alhamdulillah sikwenda nashukuru wala si yute. na skuli zikiwa ni hizi wallahi hazina heri wallahi hazina kheri wale wazee wetu hawakutupeleka sisi walisema hizi si sikuli ni si kweli na wallahu walisema kweli si juuti mimi siku sikusoma skuli alhamdulilah na yoyote itaka, ataka kuwa ameona amefaulu skuli lakini hajafaulu kumjua mwenyezi mungu na mtume wake wallahi hajafaulu na yoyote alomjua mwenyezi mungu na mtume wake wallahi hoyo amefaulu awe hajui physics hajui sijui nini hajui nini hajui nini hajui nini, hajui nini lakini amemjua mola wake kwa sababu hapa duniani hapa duniani Peponi kabla watu peponi katika eaaeneuaiataur wayudilhm jannata alati arrafaha hapa hapa mungu amewatia peponi na pepo ya dunia ni kumjua mwenyezi Mungu. jannatu dunya marifatullah faman lam yudhilha fi dunya simameni mara nyinyi ndio mwajua hamuna malezi zaidi ya nyumbani leo tutalilia kwamba wanawake wa sasa hawathamini nyumba ya hawa nyumba ni hao melelewa kwenye tuition melelewa me, melelewa school wewe ufikiri school itatoa mwanamke mwenye ambaye ana uke <coughs> wanawake wenyewe ni hawa kesho wako kwenye volleyball kesho wako kwenye football kesho wako kwenye jump mara sijui wako kwenye swimming hasa wametuletea na hu, na, hii na, hi, na hili hii program ya kifarauni ni CBC Wetaje <laughs> CBD CBC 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 wallah hakuna programu mbaya kama hini na sijui hawa walioweka hii walikuwa wote wa, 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 akili zao kamili au vipi yaani we uweke programu ya kufundisha watu kuoga Hak, haki tu waito wapi sumipuli waoge mitangani yaani mambo hayakubali wafundisha wa watu kufagia kuna hizi hakuna tena mtu ufagio kuna watu huishi kwenye majumba ni kutumia ma vacuum tu kisha kuna watu majumbani wanawafanyikazi zijana kuanzia wakizaliwa hata nguo kupiga pasi e, nyumbani hana nafasi wapigiwa kila kitu Awe, una nalazima aufunsha kufagia kupiga reki reki kuna majumba bwana watafunsha yani mafundisho hayakubaliani na usasa mwajua lengo nini hawa ni maadui wa kenya system hii hakuna watoto hakuna watu ambao kwamba hakuna katika afrika watu ambao kwamba wako perfect kimasomo kama wakenya nenda nchi yoyote mkenya akiwa na certificate apewa priority kwa nini kwa mpangilio wa masomo yalikuwa ni mazuri lakini wallahi tukiandama hii ni cbc baada ya miaka kumi mitano tutakuwa certificate zetu za kenya hazithaminiwi weangalia nchi za kiarabu hakuna wafanyakazi walipoa ubora kama wakenya kwa nini tulikuwa na good education lakini leo wa, wao wao wamekaa wakaona e, hata n aminini musiamini sisi twawashinda hata wazungu kimasomo wazungu wakaona hawakenya <coughs> hawa, kenya, hawa a, system ya mpesa nani alioitoa wazungu mpaka leo ya wachanganya mpesa ni wakenya ni watu ma -educated. kisasa wakaona ha, hawa tukiwaacha tukiwa namna hii ni tuwatilie cbc basi tuwa tanga uwe, tangauwe kijana takumfundisha kukuna nazi ketiza okay, kisumu na nazi mwapi <laughs> jamanini si ya kuchekwa wallahi tusiposimama imara tusiposimama imara watoto wetu wapotezwa watoto wetu wakoseshwa nii mwaona mazungumzo ya kuzungumzwa na kuchekana lakini mimi naijua hali mimi nimesoma namshukuru mungu na najua thamani ya elimu lakini watoto wetu leo hawasomeshi watoto waambie lete sungura ufuge kuna miji hawajui sungura, sungura mwenyewe hamjui nani utaona ni elimu za zaki za kijinga elimu hazina misingi elimu hazina faida elimu hazina natija kwa hiyo kama kuna kitu castahiki kupambana nacho waislamu na wasokuwa waislamu ni hii cbc tuoneshe umoja wetu na ikiwa serikali haitaki ila cbc na wa, walimu na wakae bila wanafunzi twaweza sababu wanafunzi wetu wasomeshane wao kwa wao walimu huyu amwite huyu huyu amwite huyu kwa wao jamanini lazima tuwe na msimamo lazima tuwe na msimamo wa ila tunapopaelekea ni pabaya mbali na nyakati wakati umekuwa mwingi mwanafunzi amechoka na masomo mwanafunzi mdogo wa miaka sita ienda begi haliwezi enda na vitabu akirudi na vitabu wenzetu siku hizi wasoma kwa makompyuta wasoma Kukutumia tab system nzuri kwa nini mbona ulaya hakuna hii system si kama ilikuwa ni nzuri mbona amerika hakuna hii system si kama ni nzuri lakini wametuletea sisi tu kenya kwa sababu wameona kuna hatari ya mwelekeo wa kenya wanapoelekea kilimo ni pabaya kwa hiyo tuwavunje miguu wakatuletea hili janga asa sisi tutanabahi lakini hata kama itaondolewa masaa ni lazima yatungwe hatukubali masaa hatukubali watoto kuingia eh, skuli kabla ya saa mbili ile lazima liwe kwa umoja wetu hatukubali watoto wacheleweshwe baada ya saa kumi waweke khiari atakaye kukaa baada ya saa kumi akae mimi lakini najua mimi mtoto wangu ngimwambia saa kumi toka hata kama hujamaliza achana nayo ahi angalieni watoto wa sasa wasoma masaa mingi na kufaulu kuchache zamani walikisoma masaa kidogo na kufaulu kwingi bali sisi watoto wa kiume tulikuwa saa kumi lazima saa kumi na nusu lazima watoto wote waskuli utawakuta mipirani tukicheza leo watoto hawajui kucheza hawana, hawana machezo ya kiume nikukaa tv jana jiume zima lina mwili mzuri tv limeshika sijui zaitwa nini hizo vidole vidole mwanamume nenda mahala pa kiume watotondo kaona sasa watoto hawakucheza udogoni wa kucheza uzeeni ni makosa watoto wa kike walikifundishwa mambo ya kike na watoto wa kiume tukitoka pamoja tukaenda tukicheza machezo ya kiume magharibi watoto wote ukosi watoto huwezi kupata watoto njiani wote wako masomoni watakwenda mskitini ni msikitini ilikuwa mtoto mtahunu msikiti fulani mtoto mt... kumsahilishia pe yule mtoto astokee hapa paka a a wewe wakamtahuru kuna msikiti wapi magharibi mtakwenda hapo mtasomeshwa wewe magharibi mt mtaku... misikiti pia ilikuwa ikihui magharibi na mtoto alikuwa hakimbii madrasa nini amecheza saa kumi mpaka magharibi alhamdulillah amepata nafasi kukifungwa shule madrasa nao zawafungua watoto nao kutoa pumzi watoto maskini wamechoka yani hakuna kitu kibaya hivi sasa kwa mtoto kama mtajie shule watoto wengi wamesichukia shule hawendi kwa kupenda zamani walikenda time nzuri hapo hapo shule kulikuwa kuna kidheri hapo hapo kulikuwa na maziwa ya moi mpaka sisi tusiosoma shule maziwa ya moi angalia mtoto masaa kidogo saa sita watoto wote washatoka kuja nyumbani na hawarudi mpaka saa nane masaa mawili watoto akipata leo watoto wa shule hawapati kuswali swala ijumaa mwajua nyinyi ilo tumekaa tu nyinyi mwajua mtihani wa form badala uanze jumatatu umalizikia alhamisi waanza jumanne umalizikie ijumaa kwanza kuna zile testi majumba matatu hawapati kufanya kwenda kuswali ijumaa na mtume salam asemaje mwenye kuwacha majumba mangapi matatu hupigwa muhuru unafiki kwa, kwa umuhimu gani ati kwa mtihani wa form 4 pote mbali asifanye lakini asikose swala ya ijumaa kwa hiyo ndugu zangu mimi napenda kuwatanabahisha juu ya hilo hasara ya kutosoma madarasa watoto kisawasawa kutojua mtume kisawasawa ndipo pale mwishowe huja mpaka mtu akafika hadi muislamu akasema katika jambo la ukafiri katika jambo ambalo halifai ni kusema assalamu alaika ya mahiya dhunub angalia huni ujinga tu huni ukosefu wa elimu kwa sababu hadithi ilikuwa kwenye sahihi muslim mtume swalla allah saawa wasallam aliwauliza masahaba ala ukhbirukum bima yamhu llah bihinnal khataya wa yarfau bihinna adarajati mtume awauliza watu mimi siwaambi tumswalie mtume jamani nisikrizeni vizuri hapa kuna watu wapenda kupotoa mambo hawajui kusoma na hawataki kusoma hatari ni wewe hutaki kusoma alafu na upotoshe waliosoma inna min alkabairi an al-insanu ma la yalam ya wa an yuallima qabla an yata'allam. wa la yakhafu an yatham wa idha athima la yandam katika kitu kibaya ni mtu kusema jambo ambalo hajajifundisha na hataki kujifundisha hatari ya sasa we utakujaje kama kweli umesoma tu hii ni hadithi zi faslu rabi ala okubirukum. ala adulukum bima yamhu llahu bihina lkhataya siwajulishini nyinyi yani mtume anawambia masahaba siwafundisheni kitu ambacho kwamba kitawafutia madhambi mimi nataka kuwafundisha mtume awaambia masahaba siwafundishi mimi kitu ambacho kitawafutia madhambi si tu kufuta madhambi Allahu bihinna na mungu huinua kwa hivyo vitu adarajat. si Mungu kuinua daraja A, ni kile kitu kuinua wewe daraja hicho kitu kufutia wewe dhambi na si mgu jamanini angalieni tu, tujueni tafsiri mtume alihi alayhi wasallam alayhi wa awauliza masahaba yaani kama mimi niwaambie hivi, siwa siwajulishini mambo mambo hayo hufuta madhambi ili kwa moja kwa moja we mtume mbona utufundisha shirki afutamadamutume afuta maswahaba, mimi siwafundishi mambo hayo mambo hufuta madhambi sasa mambo ni mguu leo tukisema mtume hufuta madhambi ufuta shirki yahi someni haiji ufidhuli tu sio umejua we umepandishwa mimbari haikupata hai mwenyewe weo basi ukaona ni nafasi hadithi fupi hadithi nyororo hadithi laini ala adulukum siwafundishini nyinyi ala ma yamhu llahu mambo ambayo kwamba mwenyezimgu hufuta bihinna kwa hayo mambo hayo mambo ndo kwa sababu kufanywa ufutwe nini wayarfau bihinna na huinua kwa mambo hayo adarajati mtume akawa wale masahaba akamwambia bala ya Rasulullah tufundishe ni mambo gani kutawadha kipindi cha baridi kutawadha hufuta madhambi mtume hafuti madhambi hebu angalia madamb mwenyewe hebu mnani kwenye akili aweza kusema kutawadha madhambi mtume hafuti madhambi ikiwa waona kutawadha ni kutawadhahufuta madhambi kushinda mtume tu situatie mtume ikiwa mtume hatotufutia dhambi la udhu sitaki kufutiwa na kufutiwa na mtume na ikiwa mtume hafutii hafuti, hafuti watu madhambi ni radhi kuingia motoni ikiwa mtume hafutii madhambi hakuna mwenye kufuta madhambi zaidi ya mtume alaihi wasallam. Ala na lolote ulisikia lolafuta madhambi kama si mtume hatungelilijua takuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sbumaai kutawadha kipindi cha baridi yani we saa zote na udhu kila ukivunda udhu watawadha hii tu kufutia madhambi huna haja kule ykunenalalaule ila al masajid kila kwenda sana msikitini kila... yani we kwenda msikitini ufuta madhambi mtumi hafuti madhambi misikiti yenyewe nihii nimejengwa na riba Jamanini na kuna watu wakaamini wakaaminitutoboa e, wa mashikio hata wanawake utoboa wa kwani kutobolewa hizi hata wanaume hata wanaume si hatawanaume utoboa pua utobolewe akili akili yako iweze kufahamu ilivyo sasa hawa watoto ikiwa hawatosomeshwa kisawasawa watakuja kuvalishwa itikadi ambazo sizo wamtukie mtume muhammad wa ila lwsalamrutlmasa wa bada sala na kusubiri swala baada ya swala yani wewe ukimaliza kuswali ungojee swala nyingine baada ya swala hiini ungojee swala nyingine haya ni sababu ya kufutiwa madhambi ndugu zangu <clears throat> nilikuwa sikupanga kuzungumza kusema kweli haswa baada ya kusikia mazungumzo yaawili lakini hili la cbc mimi la lanikera hili ndio mimi lanikera sana na kuna tuma imetolewa kuna tume imetolewa na rahisi kutukua maoni lakini mimi nataka kutuma ujumbe huno kwanza ni lazima hini tume tuijue ya unga, ya yapinga na tutajuaje kwamba wao waunga pili tutapataje uhakika kuwa ni kweli maoni yamefikishwa vile vile sisi sote tumekuja tukapinga wakaenda kumwambia bwana rahisi wanaunga sana e, wajua kuna pesa za tembea na kenya yetu hii hakuna maradhi ambayo kwamba hayakuingia kila mji hayakuingia kila kaunti hayakuingia kila ofisi kama maradhi ya corruption sasa tutapataje uhakika mimi nilikuwa nataka rahisi atembee mwenyewe atukue maoni hapo ndipopiga e, nikualikwe niku kaunti fulani siku fulani rais atakuwa hapa Wat, watu wachaguane lakini hizi tumetume hizi zaweza ku... Patikuwa chochote alafu ikawa kazi ya bure tumeifanya manake si dhani kuna watu wana akili yao wakaikubali cbc si dhani watu wana akili tamamu na wapendelea wenzao mazuri wakawa wataikubali hii ni system ya cbc kwa hiyo lazima hawa mwanzo tujue tu, tu, mambo matatu je wao wapinga au waunga je wao wa watatuhakikishia vipi kuweza kufikishia hizi salamu kwa rais pili ndivyo watakavofikisha salamu zile zile tuliwapa sisi wawezaakazibadilisha poleni sana nimetoailisha sana lakini ndio lengo la maulidi watu kuambizana lakini tukiwa teze tu basi hapa haya matarihayatokufika yale malengo malengo tutanabahishane malengo tuambizane Mwenyezi mungu atupe kila la kheri atuepushie kila la shari kwa time sallallahu ala muhammad